mzuri inafanyaga unaheshimika na watu. Ukiwa kwako uko na sofa mzuri, sofa classic, sofa ya kisasa, kwako marafiki wanakuheshimu, maadui wanasema huyu ni bazu. Kwa hivyo tafuta kiti ambayo ni mzuri, weka kwako, jinufaishe, jipendekeze, warembo wakuheshimu. Na kiti mzuri sio kiti. Kiti mzuri ni kiti kama hii. Kiti mzuri, sofa quality, ndio hii.